Okay, ni kukumbushe tu usahau kusubscribe, kubonyeza batani nyekundu chini ya video yako, kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe utapata kengele na utabonyeza mara moja na utakuwa umetisha zaidi. E bana, tunafahamu kwamba mzaji Faisal Salum Abdalla ajuzi kati hapa ameonekana picha akiwa ameenda Maka kwa ajili ya kukaa karibu na Mungu wake, kutokana na kile ambacho ameendelea kupitia na Dar es Salaam Young African. Tumeshuhudia mzaji huyo licha ya kwamba matatizo mengi sana ambayo yamemwandama katika msimu huu, lakini hata hivyo bado ameendelea kumkumbuka Mungu wake. Bana, ni jambo fulani hivi la kuigwa na zuri ambalo amelifanya Faisal, lakini inaaminika kwamba kwa sasa hivi walioko nyuma ya mzaji Faisal Salum Abdalla ni klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi. Na hata hivyo kutaka kwenda CAF, ni kwamba Simba tayari wameanza kushinikiza mzaji huyo aende CAF, na inaaminika kwamba wamemtumia mzaji Saidon Tibazonkiza kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi sana Feitoto kuhusiana na kariera yake ya maisha yake ya mpira ya baadaye. Kwa hiyo Faisal Salum Abdalla ama Feitoto atakuwepo Msimbazi katika msimu unaofuata, lakini kuna taratibu ambazo bado waendelea kuzikamilisha klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi. Ebana, inaaminiwa kwamba Simba haijawahi kushindwa kesi ambayo wameenda CAF. Ikumbukwe kwamba mzaji Bernard Morrison, mara baada ya mkataba wake na Dar es Salaam Young African kuwa na utata, Simba walijitimkia CAF na mwisho wa siku wakijikuta wameshinda kesi ile pale, kutokana na kwamba wana mawakili walio bora zaidi na wanafahamu sheria za mpira wa miguu. Hata hivyo, mpaka sasa hivi naaminiwa kwamba klabu ya Dar es Salaam Young African tayari wameanza kupunguza asilimia za kumtegemea mzaji Faisal Salum Abdalla, kwani tayari wako tayari kwa ajili ya kumwachia mzaji huyo, kutokana na kwamba mzaji huyo haitaki tena klabu ya Dar es Salaam Young African, kutokana na kile ambacho kilikuwa kitajwa kwamba ni maslahi binafsi. Bana, Yanga ni kama vile wamchelewesha tu Feitoto kuhama katika klabu hiyo, lakini taratibu zinapoenda CAF, tunafahamu kwamba haki inafuatwa, na huenda mzaji Faisal Salum Abdalla akatua Msimbazi na msimu ujao tukamuona akicheza na Clatous Chota Chama, Saidon Tibazonkiza, Pape Osman Sako, lakini pia kina Jean Baleke wakiwa mbele yake. Ni namna gani ambavyo Simba itakuwepo? Mimi sina la ziada. Drop comment yako kwenye comment section, gonga like kwenye video, lakini pia usahau kusubscribe kama bado utakometisha zaidi na zaidi. Comment yako pia ni kitu cha msingi, maana ndio sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunaweza share ideas na issue zingine kama hizo. Bye bye.